Habari zenu mabibi na mabwana, jina langu naitwa Emedi Saidi Katundu, nipo na washiriki wenzangu Godfrey Steven pamoja na Abdulkadir Abdalla pamoja na wasaidizi wetu leo katika somo letu hili la first aid au huduma ya kwanza, ya kuonyesha jinsi ya kumsaidia mgonjwa ambaye amepata matatizo katika gari au tunasema amepata ajali katika gari. Matatizo yake alikuwa nayo hapa tumemchunguza, ameonekana ana matatizo ya uti wa mgongo. Tutaonyesha jinsi ya kumhudumia mgonjwa, kumtoa katika gari na kumweka kwenye stretcher kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Kwa hiyo naomba tushirikiane, tuwe makini kuangalia jinsi ya kumsaidia mgonjwa huyo kama ifuatavyo. Ajali inapotokea, jambo la kwanza utafungua mlango wa gari kama ulivyo kwa wazi hivi. Mimi nitaingia kwa mteja, nitamuongelesha, nitajitambulisha mimi ni nani, nataka nifanye nini na kitu gani kinachoendelea. Kama ifuatavyo, naomba tuwe makini. Kwa nitaandaa kifaa changu vizuri kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa, nitashika kichwa chake kwanza ili kuzuia na mambo mengine yanavyoendelea. Kwa hiyo tazuia kichwa chake kama hivi. Kwa mwokoaji wa pili atakuwa upande wa nyuma ya gari kwa ajili ya kuondoa kiegemeo cha kichwani. Kwa hiyo baada ya kuondoa kiegemeo, yeye atashika kile kichwa kwa ajili ya kuzuia asiyumbe yumbe. Mimi nitaandaa vizuri kifaa changu cha kumwekea shingoni. Hapa inahitaji umakini zaidi. Okay, tabana vizuri kutumia plaster au bandage. Kama una plaster ya kutosha, andika plaster. Kama una tape ambayo ni kali zaidi, unaweza kutumia tape, au kama una bandage unaweza kutumia bandage mwisho wake ukafunga fundo. Kwa hiyo tayari nimeshaandaa kitu changu cha kumzuia shingo yake isichezecheze. Hapo sasa ndio nawaita wale wenzangu wawili wa pembeni kwa ajili ya kuletea stretcher ili kumuokoa mgonjwa wetu. Kwa hiyo taingiza stretcher yetu. Kama mnavyoona hapa, lazima uhakikishe stretcher imefia kabisa kwenye mwili wake. Kwa hiyo tutamuingiza mgonjwa wetu taratibu kwenye gari, kwenye stretcher. Kwa hiyo naomba tuwe makini. Hapa unapomuinua, hakikisha umemuinua vizuri, mikono yako umemshika vizuri, taratibu zaidi huku ukizuia. Hapa sasa inatakiwa kwa umakini zaidi, kwa sababu huyu majeruhi wetu amepata matatizo ya uti wa mgongo. Daktari, toka sasa. Ingia kati hapo. Kwa hiyo hairuhusiwi kumburuza au unasema kumvuta. Kwa hiyo unatakiwa unainua kwenda juu. Kwa hiyo mpaka hapa tumeona mgonjwa wetu tumeshamweka kwenye stretcher. Sasa ni hatua ya kumtoa kwenye gari na kumweka pembeni. Mpaka hapa
Kwa hiyo mpaka hapa tumeona tumemtoa mgonjwa wetu kwenye gari, tumemuingiza kwenye stretcher na tushamweka sehemu salama kwa ajili ya matibabu zaidi. Mpaka hapa tumefikia mwisho kuonyesha jinsi ya kumuokoa mgonjwa amepata ajali ndani ya gari na kumuingiza kwenye stretcher na kumpeleka sehemu salama. Asanteni sana kwa kusikiliza.